Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoa wa Arusha imejipanga kutumia michezo kuimarisha mahusiano na wananchi ili kuhamasisha ulipaji kodi wa hiari na kwa wakati. Akizungumza jijini Arusha mara baada ya mbio za shukrani kwa mlipa kodi TRA Fun Run zinazofanyika kuelekea tuzo ya Rais kwa mlipa kodi bora pamoja na maadhimisho ya miaka 30 ya TRA, meneja wa mamlaka hiyo mkoa wa Arusha Deogratias Shuma anasema hapo awali wananchi waliogopa TRA, lakini kupitia michezo na kampeni za uelimishaji wameendelea kuijenga imani na ushirikiano na mamlaka hiyo. Kwanza kwa namna moja ama nyingine nichukue fursa hii kumshukuru sana kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA ndugu Yusuf Mwenda ambaye kwa kupitia juhudi zake binafsi aliamua kuwa na timu ya mpira wa miguu inayoshiriki ligi kuu ya Tanzania ya NBC, na kwa mapenzi yake akaamua kwamba timu hiyo na makao yake makuu hapa Arusha, na kupitia timu hiyo ambayo inaitwa TRA United Football Club mnaweza mkakiri kwamba hamasa kwa walipa kodi imeongezeka kwa sababu sasa hivi TRA imeweza kujikita mpaka chini kabisa kwa watu wa kawaida, kwa sababu wanaijua sasa kupitia timu ile na baada ya kuja Arusha unaweza mkaona kwamba timu imekuwa inafanya vyema katika michezo yote iliyochezwa katika uwanja wa nyumbani mkoa wa Arusha. Tumefungwa na timu moja tu ambayo kwa namna moja ama nyingine ni wenyeji wenzetu wa mkoa wa Arusha ambao wanaitwa Fountain Gate. Kwa hiyo sio Simba, sio Yanga, mnaweza mkaona hata timu kubwa maarufu Azam FC ilikula kichapo cha goli 4-1, na ile ilisaidia kuitambulisha mamlaka ya mapato kwa watu wengine ambao walikuwa pengine kwa namna moja au nyingine hawajui shughuli za mamlaka ya mapato, lakini kupitia timu ile tumeweza kuitambulisha rasmi mamlaka ya mapato na watu sasa wanaweza wakajisikia huru. Zamani kabla ya kuwa na timu watu walikuwa wanafikiri kwamba mamlaka ya mapato ni kama kituo cha polisi, lakini sasa hivi baada ya ile timu wanaona kumbe mamlaka ya mapato ni sehemu ambayo tunaweza kwenda na kupata huduma na kujiandikisha kulipa kodi, na tumeweza kuongeza uelewa wa watu kuhusu shughuli tunazozifanya. Michezo ni afya, hatuishii kwenye kuwa na timu, lakini sisi wenyewe kama hivi ulivyoona tutakuwa tunatengeneza marathon, fun runs, lakini tutakuwa na mabonanza mbalimbali kupitia kwa kushirikiana na wadau wetu walipa kodi, taasisi za serikali, mabenki na watu wengine. Kwa hiyo tutaendelea kuendesha michezo ambayo itapitia njia ya mabonanza, lakini niliona nizisemee lile la timu kwa sababu inashiriki ligi kuu ya Tanzania NBC. Mbali na kufanya mbio za shukrani, watumishi wa TRA mkoa wa Arusha wameamua kurejesha kwa jamii kwa kupeleka vitu mbalimbali kwenye kituo cha kulea watoto yatima, kama anavyoeleza mwakilishi wa mkurugenzi wa idara ya ukaguzi wa ndani Ephraim Kibasa. Leo tumetembelea kituo cha Kindness Children Care kwa ajili ya kuleta misaada mbalimbali ikiwa ni pamoja na vyakula, madaftari na jiko la gesi. Na kwa nini tunafanya haya? Tunafanya haya kwa sababu sisi kama TRA tunakusanya mapato ya serikali, lakini mapato ya serikali tunakusanya tukishirikiana na wadau mbalimbali. Kwa hiyo sasa, ili kurudisha kwa jamii, ndio tumefanya hiki ambacho tumefanya, kwa maana ya kutembelea kituo cha watoto yatima. Tumetembelea kituo hiki pamoja na mambo mengine. Tumeongea na watoto, tunajua kwamba hao ndio walipa kodi wajao. Tumewapa elimu ya kodi, lakini pia tumewasisitiza umuhimu wa kumtegemea Mungu na kuwa raia bora. Kwa majina naitwa Ahmed Nuru Jamali, ni mwakilishi wa walipa kodi mkoa wa Arusha. Tuko hapa leo kwenye sherehe za TRA. Kweli tumefarijika sana kualikwa kwenye sherehe hizi, na hizi mbio sasa zimeenda kutuunganisha sisi walipa kodi na mamlaka ya mapato TRA Tanzania. Mahusiano yetu yamekuwa mazuri na TRA. Sasa tunalipa kodi bila shuruti,
na unaona wigo wa walipa kodi umeongezeka. Kila mwezi tunapiga malengo, kila mwaka tunavuka malengo. Tunashukuru hilo kwa mahusiano mazuri ya TRA na walipa kodi. Katika mwendelezo wa matukio ya kuelekea miaka 30 ya TRA yenye kauli mbiu isemayo miongo mitatu ya TRA, mlipa kodi shujaa, Tanzania inayojitegemea, wamepanda miti ya vivuli na matunda katika eneo la jengo la Dar es Salaam mkoa wa Arusha, ambalo ujenzi wake unasimamiwa na Rotary Club. Miongo mitatu ya TRA, mlipa kodi shujaa, Tanzania inayojitegemea. Leo kwanza kabisa tunamshukuru Mungu kwa kutuamsha salama na kutufikisha hapa tukiwa tunaelekea kusherehekea miaka 30 tangu kuanzishwa kwa mamlaka ya mapato Tanzania, yani TRA. Kuelekea shughuli hizo za kusherehekea miaka 30 ya TRA, mamlaka ya mapato imejipanga kufanya mambo mengi. Jana tulikuwa na fund run, lakini haikuwa ku raise fund kwa ajili ya project yoyote, ilikuwa ni fund run kwa ajili ya kurudisha shukrani kwa mlipa kodi. Lakini tumekwenda kutembelea wahitaji mbalimbali, na leo tuko hapa kuwaunga mkono kwa kupendezesha eneo hili kwa kupanda miti. Leo ni ratiba ya kupanda miti, na namshukuru Mungu kwamba mmeturuhusu kuja kushiriki na nyinyi kupanda miti. Awali ya yote ni wapongeze kwa kazi kubwa mlioifanya. Kuelekea miaka 30 ya kuanzishwa kwa mamlaka ya mapato Tanzania, tutaendelea kufanya shughuli mbalimbali za kijamii, lakini tutaendelea kuhamasisha watu walipe kodi kwa hiari na kwa wakati, kwa sababu shughuli kama hii of course ilipaswa kufanywa na serikali, lakini kwa sababu serikali bado haijajitosheleza vya kutosha, natakiwa na sisi vyama mbalimbali na wahisani mbalimbali wajitolee kufanya hivyo. Lakini kadiri tunavyozidi kusonga mbele na mamlaka ya mapato ikiimarika kisawasawa na watu wakaelewa umuhimu wa kulipa kodi, unaweza kukuta kwamba kazi kama hizi zikawa zinafanywa na serikali moja kwa moja, kwa sababu ndio jukumu kubwa la serikali na linatokana na kodi ambayo inalipwa na wananchi. Kwa hiyo wakati mkiendelea kufanya miradi hii, kila mnapopata nafasi msiache kuhamasisha ulipaji kodi wa hiari, kwa muda na kwa wakati. Hii ni siku nzuri sana kwetu sisi club ya Rotary Club of Arusha Mount Meru, kwa sababu tumeungwa mkono na taasisi ya serikali ya TRA ambao wanafikisha miaka 30 ya ufanyaji kazi mahiri wa kukusanya kodi. Katika kuadhimisha miaka yao 30, wametuchagua sisi kuja kupanda miti kwenye eneo hili la tunalojenga benki ya Dar es Salaam, ambayo tunaamini kwanza itapendezesha eneo, lakini pia baadhi ya miti ni miti ya matunda ambayo tunaamini wachangiaji damu baadaye watakuwa wakifika wanaweza wakapata matunda, wengine watakupata kivuli vizuri vya kukaa nje wakiwa wanasubiri mambo yote yanayoendelea yanayohusiana na uchangiaji damu. Tunawashukuru TRA, tunaamini hii itakuwa chanzo na chachu ya taasisi zingine za serikali kujiunga na sisi katika kuhakikisha tunamaliza jengo hili la Dar es Salaam.